Ndio nikakuja niko na media kama kidogo ili kuhusiana na ile siku ile tulikuwa tuna Usiniache bwana. Waende waache. Ilifanyika kwa Turkana East. Watu nane ya Jamhuri ya Kenya wanauawa na bandits kutoka Tiati. Let us call a spade a spade. Hii wajangili waliua watu nane jana ya kutoka kwa Turkana East na Wasamburu na wengine. Ni temptation ya kujaribu serikali yetu ya Kenya kwanza. Hii ni temptation kuona ya kwamba kama hii serikali wako serious na wengine walikuwa nasema. Sasa naomba mheshimiwa rais moja na rigata kachapwa kwa sababu wametujaribu hata kabla tujapoint minister na hiyo ingine. Sisi kutoka sehemu hii ya Baringo North tunasema serikali ambayo tumeshika mkono na William Ruto ni amri jeshi mkuu ya majeshi yote ya Kenya. Hii maneno iko hapa isimwe mara moja.
kwa sababu desturi ni kwamba wakipika huko ni Turkana au Samburu watakuja Baringo North. Wataenda Baringo South. Kwa namna gani? So I am calling upon my president and my deputy president that they have now tried the temptation ya kuchokosa serikali mbichi ya Kenya Kwanza. Wanajaribu kuchokosa hii serikali, na hii serikali has a serious president and a serious deputy president. Amri itolewe, hawa jamaa ambayo waliua watu jana waonyeshwe chamchamakuni katika serikali, katika Kenya hii. Ndio wawache kutembea mchana na wawache kutembea usiku. Kwamba mambo ya usalama ya Kenya hii kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunataka hiyo maneno mheshimiwa Maclap muende mketi chini na iharikishwe mara moja kama inawezekana, undugu sote tuweze kutolewa ili wananchi wa Kenya, wananchi wa Baringo, wananchi wa Rift Valley waweze kuishi katika njia ya amani. Tumetapata serikali, na ile serikali ambayo tupo na matumaini kubwa, na hatutaki madharau. Hiyo madharau iliisha na ile serikali. Serikali chukua hatua, huyu jamaa hapo na madharau ya hali ya juu. Na msikubali watu wakuja kutanganya mheshimiwa Maclap. Ati tunaingia hapa alafu watu nafasi ya kunyoroza wengine. Hapana. Watu hakuna chai kukunywa chai na hao watu. Wajana kabisa. Mpaka watu wetu waishi kwa njia ya amani. Kwa hivyo hiyo ndio maneno yangu. Eh, kwa asante sana mheshimiwa kwa mwe. Tuna tuni na wakati Bas, ale di suara awenda omoide salamu ulin joi. Kongo ya mogo giro tinyi kuwa ya kyo bise ni sasa kuma diri plo tarego ono kita ono tinyi. Kuma tar sokol me tiga mo kasi tinyi no. Apa ka laki? Bas, sawa sawa. Kongo ya mogo kia ugbaik to ating mo ugut to pray. Kama sekretari. Alafu tukakuja mpaka hapa Bartaba pamoja na Thomas Pokat. Tukapata pastors wote tukapanga. Wewe ni mheshimiwa. Hivyo tumheshimiwa Maclap wewe, lakini wewe ni mkubwa saa hii hapa. Bas tunashukuru sana kwa yule Mungu, yule uwezo Mungu amekupea katika huduma. Apart from what the wrong you, kumika hapa tu George, niko ni tishie sabon wekio ambassador Musa. Asante pastor. Siku ya leo ko kumiten tumtap jalanga mse jalanga kwa ikasi wakati ngumu anganan jita kapsa yenyono labaje muwe kutnye weriksa amuji ya ikasi yaro miki ya kenga nuki netane basta tunayi kapsa ketkila mitu njadang lakini yale kolenjon. Kwa wakati huu nataka mkaribishe regional chairman aweze kuja mbele, sio rakutaja mto indet, karibu chair. Bas consultation bas san uji sukuno na tenga rop taban gele dos aji sukuno aina iko ke gure nora veran moro nevenu iya ipo ishen ke waku gurki lo go ito mosiso. Kumosisa kungalekap Jehova. Ku amoki mami ngalekap Jehova, gikitiye na gitjo, age dongonye, age mat Jehova, kulogum pasta Musa netai upoto, agutanen Musa jalanga. Kei kasi nukurum kabisa. Aku iya ipo ishi. Nukuti kala, ipat iya kasgila. Imeje merur tanapun ujo Jehova. Aku yaroku na agikoni, agetut sudem. Aku tak caya nyokap kemua gelle, kau metukun agil tuje. Aku tidak kaya, tiap maling kon, oleh ini polisi atel kaya tuju atel lagi engkau kurip kita. Cioro. Yang naga naga bin di televisyen, yang tau bengkel pokea, punya kalau pokea, punya kaki bungle jaga tiennah jadi mau suwag. Aku juga ibu pasti jadi tiket tien di bagianis. Agengga negaturanin mana ikut tien, kudia pasti tien dah kenal ini. Tengah. Retime ni ni apa petuni? Ku eleni gonggoi. Ugu pahiti nik alaga magarogol lagi. Cik bentai petus ku bentai kenyisio. Nale aku nona ni aku komite nana berni pasta. Burungor. Ani nak engke?
no bo sande school ko bo Joseph ne gi to nono mode ak pi kala pi gi roti ko ne dunga le gab joba ko ba sta Musa ak Ezra.